Mundika. Tumisifu Yesu Kristo. Daima na milele. Asanteni sana kutukaribisha hapa. Mimi ni Mkristo Mkatoliki natoka Jimbo la Kitale. Na kwanza nataka niwashukuru watu wa Busia sababu tumekuwa na bishop wa Kitale Diocese anaitwa Anthony Cole anatoka kule Uingereza, lakini juzi mumetupa bishop kutoka hapa Busia. Watu wa Kitale, Wakristo wa Kitale wamewashukuru watu wa Busia kwa kutupa huyo bishop. Nataka tuseme asante kwenu na pia tuseme asante kusimama na baba, kusimama na azimio kwa kura ya tarehe 9. Asanteni sana. Leo tutaka msikie baba sababu amesikia kilio cha Wakenya. Tumekuwa na hiyo